Naibu waziri wa mambo ya nje nchini Marekani anayeshughulikia masuala ya kisiasa kupitia katika kurasa zake za mitandao ya kijamii aliandika na kusema kwamba leo limekutana na waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Kombo kujadili maendeleo ya uhusiano wa rasmi kati ya Marekani na Tanzania, ikiwemo hatua madhubuti za kulinda uhuru wa dini na uhuru wa kujieleza pamoja na kukamilisha mikataba ya kibiashara itakayotoa manufaa halisi kwa nchi zetu mbili. Aliandika hivyo ujumbe kupitia katika ukurasa wake wa mtandao wa X akielezea hatua za Marekani pamoja na serikali ya Tanzania kufuatia kukutana kwa viongozi hao wawili. Tangu uchaguzi mkuu wa Tanzania Oktoba 29, 2025, mahusiano kati ya Tanzania na Marekani yameingia katika kipindi kigumu zaidi katika miaka ya hivi karibuni. Sababu kuu imekuwa ni madai ya ukiukwaji wa haki za binadamu, ukandamizaji wa upinzani na namna mamlaka zinavyoshughulikia maandamano yaliyofuatia uchaguzi huo. Marekani kupitia ubalozi wake jijini Dar es Salaam ilitoa tahadhari kabla ya uchaguzi, ikieleza wasiwasi kuhusu hali ya usalama na mazingira ya uchaguzi. Baada ya uchaguzi wa Oktoba 29, 2025, Rais Samia Suluhu Hassan alitangazwa kuwa mshindi na vyama vya upinzani vilipinga matokeo. Mashirika ya haki za binadamu na waangalizi wa kimataifa waliripoti matumizi ya nguvu dhidi ya waandamanaji. Katika hatua za mwanzoni mnamo Novemba na Disemba 2025, Marekani ilitoa matamko kadhaa ikieleza wasiwasi kuhusu vifo na majeruhi waliotokana na maandamano, kukamatwa kwa wanasiasa wa upinzani, kuzuia uhuru wa kujieleza na vyombo vya habari, kuzimwa kwa huduma za internet katika baadhi ya vipindi vya baada ya uchaguzi. Tarehe 4 Disemba 2025, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ilitangaza kuwa inafanya mapitio ya kina uhusiano wake na Tanzania. Hii ilikuwa ishara kubwa ya kutoridhishwa kwa Washington. Vikwazo vilivyowekwa na Marekani kwa serikali ya Tanzania. Hatua kubwa zaidi ilikuja mwaka 2026. Marekani iliweka vikwazo kwa baadhi ya maafisa wa jeshi la polisi na kuwazuia kuingia nchini Marekani kutokana na madai ya ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu uliohusishwa na matukio ya baada ya uchaguzi. Hatua hiyo ilikuwa marufuku ya visa ya Marekani, ujumbe wa wazi kwa maafisa wanaohusishwa na ukandamizaji wanaweza kudhibitiwa binafsi. Mnamo Mei 2026, maseneta Jen Shin pamoja na Ted Cruz waliwasilisha mswada dhidi ya serikali ya Tanzania. Mswada huo unapendekeza yafuatayo: tathmini upya uhusiano wa Marekani na Tanzania, uchunguzi wa ukiukwaji wa haki za binadamu baada ya uchaguzi, uwezekano wa vikwazo zaidi dhidi ya maafisa wa serikali, vizuizi vya visa, kufungia mali za wahusika ikiwa itathibitisha walihusika katika ukandamizaji wa kisiasa katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, 2025. Marekani ilisema ina wasiwasi mkubwa kuhusu mauaji ya raia, ukandamizaji wa upinzani, vizuizi vya uhuru wa dini na kujieleza, athari kwa uwekezaji wa Marekani nchini Tanzania. Maseneta wa Marekani walisema kuwa Tanzania imeonyesha kurudi nyuma kidemokrasia na kwamba Washington haiwezi kupuuza hali hiyo. Hata hivyo, Juni 2026, wabunge na viongozi mbalimbali Marekani wameendelea kushinikiza hatua kali zaidi ikiwa Tanzania haitafanya mageuzi ya kisiasa na uchunguzi huru kuhusu matukio ya baada ya uchaguzi mkuu 2025. Katika hatua nyingine, msimamo wa serikali ya Tanzania. Serikali ya Tanzania imekuwa ikikataa madai mengi ya ukiukwaji wa haki za binadamu na kuweka mkazo kuwa uchaguzi ulikuwa halali. Hatua za usalama zilikuwa za kulinda utulivu wa nchi. Baadhi ya taarifa za kimataifa zimekuwa zikizidisha ukubwa wa matukio yaliyotokea. Pia viongozi kadhaa wa serikali ya Tanzania wameeleza kwa nchi haitakubali shinikizo la nje kuingilia masuala yake ya ndani. Hali ya mahusiano ya hivi sasa, mahusiano ya kiusalama na kiuchumi bado yapo kati ya Marekani na serikali ya Tanzania. Marekani haijasitisha rasmi ushirikiano wote na Tanzania, na hata hivyo kuna mapitio ya sera na shinikizo la kisiasa kutoka Washington. Kuna uwezekano wa vikwazo zaidi ikiwa mswada wa Senate utaendelea kupitishwa na kama Marekani itaona kuna maboresho katika haki za binadamu pamoja na demokrasia.